Mambo vipi na natumai kwamba uko poa sana leo bwana. Tumembamba Feko katika moja na mbili na zile za kufuatilia za chini chini, kama unavyojua Alobo Vibe tunazisaka na kuzipata popote zilipo. Nyuma ya kamera ni mwenye masafa yake Chopolo 121, mwenye masafa yake 1989. Mimi najulikana kama Pizzo Mtebwa, Mr. Talent TZ. Oya, Feko kama kawa. Unyama ni mwingi. Umepoa sana mzee. Naona unaendelea kuzingatia brandi. Unaendelea kuzingatia brandi ya mitumba mzee. Ya ndo safari yangu na kusujua. Mitumba inakufanya unang'aa mzee. Kitu cha kwanza ambacho nitaongelea ni issue zima ambayo ilikuwa ili happen. Tulikuwa tunategemea tungekuona kwenye EP ya Kirui Fest EP ambayo ilikwenda kufanyika muda mchache ambao umepita, lakini hatuja kuona na muda huo ulikuwa unafanya biashara zako. Nini ambacho kili happen ambacho kilisababisha ule mtengano ambao ulitokea kipindi kile? Lakini watu wategemea kuendelea kukuona Kirui au ndio imeisha? Okay. Na tumeweza kuona hapa umeweza kushow love, kitu ambacho watu hawakutegemea kukiona kabisa. Hii imekupa ujasiri gani kusimama mbele ya nyimbo ambazo tunasikia kwamba sauti yako iliweza kutolewa mimi ndani? Okay. Uone kama mimi ndio uone kama utakuwa unawachanganya mashabiki wanaokufuatilia wewe, kwamba wamekuona haupo Kirui Fest EP, umeenda kumsupport Nyagomani kwenye show ambapo amealikwa kwenye party. Uone kama inakuwa inawachanganya mashabiki zako. Sasa mimi kutoa Kirui huko sababu ya kwenye show. Okay. Yeah. Uone wajibu wangu. Ndio. Tumezoea kuona asilimia kubwa Cristiano Ronaldo akitoka tuseme Real Madrid ameenda PSG, anaenda na mashabiki wake wote, na mashabiki hawawezi kufuatilia ile timu ambapo ametoka. Wewe uone kama mashabiki zako watakuwa na kuona kama hauko serious na uamuzi wako. Okay. Anini ambacho unawaambia watu au familia inayoendelea kusimama na wewe kwenye kazi zako na kuhakikisha kwamba kazi zako zinafika international? Okay. Baada ya kufanya biashara for long time, tumeona Feko Pilato unatangaza mitumba kila kukicha, mitumba kila kukicha. Nini ambacho tutegemee sasa kwenye muziki wako, maana umekaa kimya sana? Okay. Sasa umepata hela. Kwa kukadiria hivi, watu wangetaka kusikia baada ya kufanya kazi ya mitumba for long time, ni mapato gani au ni faida gani ambayo umeingiza kama kiasi cha pesa? Yaani tunataka tu sema kwa takwimu ya pesa ambazo umeingiza. Mimi nimeingiza hela ndefu. Hela ndefu. Lakini kuna watu wanakutazama wanataka wajue. Yeah, watu wajue, waambie watu wajue. Okay. Lakini kwa kukadiria inaweza ikafika kama milioni 5 fulani hivi. Au Feko hujafika huko? Okay. Na labda watu wangetaka wajue, kuna vijana ambao wanakufuatilia, wanapenda vile unavyofanya, wako inspiring na wewe. Wangetaka kujua ulianza na kiasi gani cha pesa till now? Kama nguo tano ambayo ilikuwa kama bei gani? Kama 45. Okay, ina maana unawaambia vijana ambao wanakutazama ulianza na 45 peke yake. Neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, watu wanaopenda mitumba, watu ambao wako kwenye party na tuendelee kuvaibuka? Mimi nashukuru na napenda na
Okay. Neno la mwisho kabisa, swali la mwisho kabisa ambalo ningale kufunga nalo. Tumezoea kuona watu wengi hasa wasanii na watu mashuhuri kama wewe, ukija kwenye event kama hizi, mnakuwa na watu kama wanawake karibu yenu na washikaji wengi. Wewe kwako imekaa vipi? Hakuna na washikaji. Una washikaji tu. Wewe hapo kilima deni. Okay. Bwana wewe ni fake kwa madam, mimi naitwa The Fizz Mtebwa, Mr. Talent Tizere nyuma ya kamera. Amesimama sniper mwenye masafa yake 1989 anayejulikana kama Chaupole 121. Mimi sina ziada, niseme bye.